Kama nilivyokuahidi, karibu katika makavazi haya. Nimechagua eneo hili kuanza mazungumzo yangu kwenye makala haya kwa sababu makavazi haya yana historia ndefu, historia ambayo wengi wameificha, hawajaieleza, na sisi hapa tunataka kukueleza kama ilivyo. Miaka 200 mfululizo, jengo hili ambalo linajulikana kama Ngome ya Yesu au kipenda Fort Jesus, laambiwa lilijengwa na Wareno. Lakini je, ni Wareno kweli waliolijenga? Kisha lina historia ya unyama ambao hata Adolf Hitler hakuwafanyia Mayahudi. Unyama waliofanywa babu zetu na nyanya zetu kwenye ufuo huu, kwenye sehemu hii ya Mombasa, wengi mlikuwa hamjajua. Fuatana nami kwenye kipindi hichi nikupe kwa mukhtasar tu, tukija tukiingia kwa kina yatakushtua. Watu wameuliwa, kina mama wamepasuliwa matumbo, wamekatwa masikio ndani ya ngome hii. Wengine wamechukuliwa na wazee pia ufuoni tu hapa, wakenda wakatupwa aidha baharini ama nchini India au wakauzwa kwingine. Lakini haya hayazungumzwi, yanaonekana ya Waislamu tu. Nitakupa kwa undani utakapokuwa tumefikia wakati wa kuyaeleza haya. Ngome hii yaambiwa ilikuwa ni ngome iliyojengwa na mvumbuzi. Je, Vasco da Gama ni mvumbuzi? Tulia papo hapo, nitakueleza kwamba alikuwa ni mnyama na alikuwa anatumia jina la kanisa Katoliki, na Pope alitoa ruhusa, na waliohusika kwenye mauaji hayo ya babu zetu na nyanya zetu walikuwa wameahidiwa pepo kila wakiua Waislamu wengi. Lengo ni mji wa Makkah, wanauita abominated town of the false prophet, mji uliolaaniwa wa mtume wa uongo. Ambatana na mimi, fuatana na mimi kwenye kipindi cha Hivi Ndivyo Ilivyo, kwa sababu ahadi yangu nilikwambia, sitasema upendao kusikia, nitakwambia upaswayo kusikia. Upo? Naomba utulie hapo hapo, kwa sababu nitakunukulia habari nilizokupa hivi punde. Usione ajabu nikikwambia kwamba kanisa la Katoliki lilihusika. Niko na ushahidi, kwa sababu nilikwambia tofauti na makala mengine na vipindi vingine vyote, tunapozungumza kitu tutathibitisha kwa maandishi yanayoaminika. Kitabu unachokiona hapa kinaitwa The Portuguese Period in East Africa. Kimeandikwa na Justus Strandes. Ni kitabu kinapigwa chapa na kampuni ya Kenya Literature Bureau. Humu ndimo maelezo ya kwamba mtawala wa Portugal alimwambia Papa kwamba yeye anajisikia ni mtoto wa kanisa zaidi kila akiwafanyia Waislamu unyama. Lakini ninaposema hivi ni kwamba sisemi ni Wakristo walioko Kenya leo. Wakati huo wengi wenu hata Kenya ilikuwa hamujaja, wala alikuwa si Wakristo, wala hamujui. Leo ndio mwanzo masikia tulifanywa nini kwa niaba ya kanisa Katoliki. Je, wajua ni kwa nini? Kwenye ukurasa wa 48 wa kitabu hichi cha The Portuguese Period in East Africa kuna maelezo kuhusu barua ambayo mfalme au mtawala wa Portugal, ukipenda Ureno, aliyomwandikia Papa, au ukipenda pia waweza kumuita Pope wakati huo, na maelezo yake kuhusu hisia aliyokuwa nayo. Ukurasa wa 138 wanazungumzia namna gani waliwafanyia watawala wa Mombasa, wa Kilifi, wa Faza na wa Amu unyama uliopita kiasi kwa kuwachinja, na mpaka leo vichwa vyao havijarudishwa. Mtawala wa Amu anaitwa Bwana Bashiri. Baada ya kuchinjwa alikatwa vipande, mwili ukatundikwa mjini Amu, na Waamu wenyewe wakapawa onyo kwamba atakayezika kipande cha huyu mtawala wenu mwili wake tutawanyonga nyote na kuwakatakata kama yeye Amu nzima. Bwana Bashiri baada ya kufanywa hivyo, somo yangu aitwa Stambuli ndio alikuwa mtawala wa Faza au kipenda Rasini. Yeye alichinjwa, alafu kichwa chake kikachukuliwa mpaka Goa, India, mpaka leo hakijarudishwa. Mtawala wa Mombasa Ahmed bin Msham, jina maarufu Sheikh Mvita, amezikwa uwanda wa Alidina Visram High School. Alichinjwa na kichwa chake pia hakijapatikana, akazikwa Pingiti bila ya kichwa. Je, baada ya kukueleza haya na kukuonesha ushahidi, waamini Vasco da Gama alikuwa mvumbuzi au alikuwa ni mnyama anaendeleza vita vya msalaba? Hivi ndivyo ilivyo. Haisemi unayopenda kusikia. Narudia nikirudia, inakwambia upaswayo kusikia. Hivi ndivyo ilivyo ni makala na kipindi ambacho hakina mbadala nchini Kenya.